those who are proposing the impeachment, that proposal of impeachment is as ridiculous as the proposal that we are going to sort out the teacher's problem by having a Harambee. Let those people not think those are their numbers. That was about the Constitution. If they think they have the numbers, let them not waste time. Let them draw an impeachment motion and bring it to Parliament. And if they can raise 233, so be it. But let them not confuse what happened in Parliament and the political realities on the national scene. Kama ni kwenda nyumbani, kwa kukataa hiyo, niko tayari. Kwa sababu, mimi sikuchaguliwa, hiyo watu wapana bosi yangu. Mimi yawezi kunikalia na kunipangia kazi, na kunikemea, na kunikosea heshima. Ningekuonesha ile message wajumbe wengine ya huko Bore na Ufa wananitumia kuniita kupafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya, 7.2 million. Mjumbe tu, akikunywa pombe yake usiku matusi hapa kwa simu yangu. Anatuma kwa simu yangu. Nitakuonesha, tukimaliza hii. Mujidi, off the camera, muende mkijua. Muone ile matharau iko katika kutoka Bore la Ufa. You know? Raisi maneno. Yeah, nimemwambia. Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate. Akasema, akaambiwa, okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyosi. Niko na kinyosi hapa, kuna kijana na kuja kunitengeneza nywele. Na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa. Kulikuwa Saturday. Sasa askari wamwambia wacha tuende tuulize. Ah, matusi. Akasema hata pale State House sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani? Huyu ni nani? Nafikiria yeye ni nani? Na sisi ndio tulimweka hapa. Tunaweza hata mtoa. Alikuwa anakuja kukuona. Na alikuwa amenipigia simu nikamwambia kuja saa 6. Akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha tuende. Huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango kufika hapa. Akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa. Yeye anafikiria ni nani? Mjumbe ya huko kwenu. You know, na nikaenda nikamwambia rais, unajua sasa hata kama ulinipea hii kasi, si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani kunitukana?